Karibu sana katika channel yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu ya gusa mara moja kisha itatokea kengele. Na hiyo gusa mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ligi kuu Tanzania bara imeanza kuendelea kwa mchezo mmoja siku ya leo Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 2019 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Dar es Salaam Africans wakikaribisha timu ya African Lyon katika uwanja huo ambao Dar es Salaam Africans walimchagua kama uwanja wao wa nyumbani baada ya uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam kufungwa. Dar es Salaam Africans wamefanikiwa kupata magoli mawili kwa sifuri dhidi ya African Lyon na kuendelea kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo sasa wameweza kufikisha pointi 71 na kuweza kuwakimbia Azam ambao wamefikisha pointi 63. Magoli yote mawili ya Dar es Salaam Africans yalifungwa kipindi cha kwanza na Haritia Makambo. Mnamo dakika ya pili tu ya mchezo walifanikiwa kupata goli hilo kupitia kwa Haritia Makambo, na mnamo dakika 32 ndani ya kipindi cha kwanza hicho hicho Haritia Makambo tena akatumbukiza mpira nyavu, hivyo kusababisha Yanga kwenda mapumziko ikiwa inaongoza magoli mawili kwa sifuri. Kipindi cha pili African Lyon walirudi kidogo wakiwa wamebadilika sana, wakiongeza mashambulizi kwa upande wa Dar es Salaam Africans, lakini hata hivyo juhudi zao hazikuweza kufua dafu, ambapo hadi dakika 90 zikamilika Dar es Salaam Africans 2 African Lyon ikiwa na sifuri. Hadi sasa African Lyon inaendelea kuburuza mkia ikiwa na pointi 22 tu, wakati Dar es Salaam Africans imefikisha pointi 71 ikiwania kurudisha ubingwa ambao waliupoteza msimu uliopita kwa Simba Sports Club ambayo inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika sasa, ambapo Simba imeweza kufika katika hatua ile ya robo finali ya michuano hiyo ya CAF Champions League. Na kikosi cha Dar es Salaam Africans kwa siku ya leo kikuwa kinaundwa na Klaus Kindoki, Juma Abduri, Kadiel Michael, Andrew Vincent Dante, Kevin Yondani, Faisal Salum, Mrisho Ngasa, Haruna Mosh Boban, Haritia Makambo, Papika Bambashushimbi na Piusi Buswita. Na katika upande wa benchi walikuwepo Ramadhani Kabwili, Jafari Mohamed, Rafael Dauli Loti, Tabani Skala Kamusoko, Saidi Juma Makapu, Amis Tambwe, Mohamed Isa Banka. Basi hayo ndio matokeo ya Dar es Salaam Africans na African Lyon kwa siku ya leo Jumatatu tarehe 8 mwezi wa 4 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana.